nina wasalimu kwa jina la yesu wa mjambo hata mimi si jambo nimeokoka yesu ni bwana nashukuru kuwa hapa hii e, jumapili mimi husema si kawaida kusimama madhabauni ni mungu tu anatujalia neema reverend bwana kubariki sana nashukuru najua ngoja niwaambie siri madhabau sio rahisi wakati tuliokoka ulikuwa unapewa pasta anakwambia utaenda kuhubiri unasikia tumbe inakatika pia alafu unapanga, unapanga jinsi utasema sema nikisimama pale nitasema nimeokoka na bwana alinitoa katika shimo la giza alafu akanilete kwenye nuru e, nini, nini. alafu ukikaribishwa inapotea lakini neema ipo <laughs> kuna neema ya bwana <laughs> wewe ni mtu wa maana sana kwa sababu mungu amekulinda na mungu amenilinda hacha tushiriki neno la bwana kwa haraka kuna kipindi nakumbuka nilihubiri hapa vitu kadhaa vitu vitatu nikahubiri kimoja cha pili nikahubiri wakati wa korona ilikuwa online alafu sasa chatatu ndio nasikia tukinene nilihubiri ujumbe Visitation. Na nikapeana vitu vitatu kwamba ni kitu gani kitafanya mungu akutembelee nikozema kitu cha kwanza ni prayer, alafu giving, halafu faith lakini nakumbuka nili ubiri faith wakati wa hii korona ime imechacha sana lakini hata saahii hakuna korona hakuna mimi kuna kora zistaki kuimba hapa na injili zingine tofauti hakuna asante kwa kuniambia amen wee unanielewa kile nasema hakuna korona haya ninaongea aina nane za sadaka aina nane za sadaka aina nane aina ya kwanza ndio tutunani kwanza tuoroheshe zote ndio nianze kufundisha nsema aina 8za sadaka kuna sadaka inaitwa fast fruit ama malimbuko229haya utaandika tu ukajisomee mwenyewe sangine ni mingi hatuwezi kusoma zote ha, kuna sadaka inaitwa ama willing offering detronomy 126 Hiyo number 2 alafu s corinthians 9 7 detronoy 12 4 detrno 6 10 ivoivo iyoni willing offering ile natoa kwa hiari kwa hiari bila kulazimishwa na mtu alafu kuna sadaka ya mbegu ama seed mbegu ama amasid jenesis 2612 Mark 4 eh, from vese2 aka 8 kuna mbegu pale kuna mbegu sadaka ya mbegu ambayo kuna siku zilizopita imeletegasheshe ime ile virii lakini inakuaga ila ni vile watu wanaitumia vibaya kwa sababu mbegu ni neno la mungu na mbegu iko kwa neno la bwana iko mbegu jenesis 2612 aisak alipanda mbegu wakati wa ukame na akavuna ndio hivyo kwa hivyo mbegu iko iko mbegu ni vile watu wanageuzanisha leo wanaanza njili zingine sasa kuna sadaka ku, zinaitwa za kujiandikisha sadaka ya kujiandikisha Second kings hiyo nataka tusome iyonatakatusome maandikos 2 sen kings ama wafalume wapili soma wacha tudhibitishe kwa maandiko matakatifu inasema hivi yoashi akawaambia makuani fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa bwana fedha ya matumizi fedha ya watu kadri alivyojiandikiwa kila mtu na fedha yote iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa bwana alivyoandikisha ndio hilo unasikia kuandikisha kwa kwamba tuna kitu fulani tunataka tuandikishe mtu anaandikisha kile mtu ame hizi ni sadaka ambazo ziko kwa neno la bwana na zilikuwa zinatenda kazi tangu mwanzo sio leo tumejifunza Uh, ni kitu ilikuwepo tu kwa hivyo kuna sadaka za kujiandikisha alafu namba tano sadaka za kwenda kwa mtumishi ama nabii ama kuani ama leo pasta nayo Na iko kwenye second kings 8i Seven to ten. hata hiyo nataka tuisome ile ya kwenda kwa mtu wa mungu zamani walikuwa wanaenda kwa mtu wa mungu kuuliza neno akiwa amebeba sadaka sio kumwonga mtu wa mungu uelewe vizuri maana kuna injili watu wanaubiri <laughs> sema mapasta nao wanasumpua watu kila saa ni sadaka sasa kuweko anaenda nayo kwa mtu wa mungu ings and 10 tusome pale kisha elisha akaenda dameski na ben adad mfalume wa shamu alikuwa awezi akaambiwa ya kwamba yule mtu wa mungu amefika hapa mfalume akamwambia azael chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki ule mtu wa mungu ukamuulize bwana kwa kinywa chake kusema je nitapona ugonjwa huu basi azaeli akaenda kumlaki akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana dameski kiasi cha mizigo yangamia arobaini akaenda akasimama mbele yake akasema mwana wako hadad mfalume wa shamu amenituma kwako kusema je nitapona ugonjwa huu elisha akamwambia enenda aka ukamwambie bilashaka utapona lakini bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa samueli wa pili tusome pia hiyo samueli wa kwanza samaani samueli wa kwanza pale wakati mtu wa mungu yule sauli alitaka kutiwa mafuta walifika njiani wakitafuta punda za baba wametumwa kutafuta punda kumbe mungu amemwandalia ufarume sasa wakazikosa wakatafuta siku tatu wakazikosa alafu walipozikosa wakaulizana je hapa hakuna mtu wa mungu ambaye tutauliza neno kwake tusome samueli wa kwanza tisa mstari wa sita inasema hivi naye akamwambia tazama katika mji, mji huu mna mtu wa mungu naye ni mtu mwenye kuheshimiwa yote asemayo hutukia kweli, kweli basi twende huko labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tulioiendea mstari wa saba ndipo sauli akamwambia mtumishi wake lakini angalia kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa mungu tuna nini sisi yule mtumishi akajibu akamjibu sauli anasema tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha nitampa huyo mtu wa mungu fedha hiyo uh, atuambie njia yetu mstari watisaasema hapo zamani katika israeli mtu alipokwenda kuuliza neno eh, hapo zamani katika israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa mungu husema hivi haya natwende kwa mwonaji maana mtu aitwae sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji haya ndio hivyo hiyo ni sadaka ya kwenda kwa nabii wa bwana ama kwa mtumishi ama kwa pasta unaenda ofisini na kitu mkononi usiende mikono mitupu najua kuna mambo hapa sitasikia amen leo lakini itabidi ni ubiri neno leo nitatumia upanga siinui mtu nasikia nina upanga yes upangahaya e, namba ngapi tuko e? naona nyinyi ni wanafunzi wazuri haya sita inasema sacrificial offering ile dhabihu ile sadaka ya dhabihu 22 pale ibrahim alimtoa isak ile hii sadaka hii nisikize hii sadaka dhabihu hii hii inafanyaga mungu anaongea yeye mwenyewe ni sehemu chache utakuta mtu alitoa bwana akaongea lakini hii hii inafanyaga mungu anaongea yeye mwenyewe wakati mungu ibrahim amemtoa isaka mungu alipoona jinsi ibrahimu yuko e serious aliongea akasema sasa nimejua basi ibrahimu wewe ni rafiki unanipenda haya hiyo pia tunaipata kwenye agano jipya ile hiyo sadaka ya ama dhabiu ama sacrificial kwenye agano jipya mahali tunaipata pia yesu aliiongea kuna mahali yesu aliiongea nimewambia sio kuna sadaka zingine ukitoa mungu ananyamaza aongei lakini kuna ilo ukitoa anaongea Luke 21 mstari wa kwanza inasema akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina akamwona mjane mmoja masikini akitia mle senti mbili 2 akasema hakika nawaambia huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote maana ao wote walitia sadakani katika mali iliyo wazidi bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo hiyo ndio sakrifisho offering. alafu iko pia kwa ins7 9 hivo eh, hivo tuko namba saba Fungu la i malaki 1umi pale tumeubiriwa na tumeubiriwa na tumeubiriwa na tutarudia hivyo hivyo kwa sababu bwana anataka tujue na tujifunze kitu fulani namba nan thanksgiving offering tulikuwa nayo sande iliyopita na mwezi uliopita umekoa huo inasema luke 2:24-28 Reverend ulitubiria sande hiyo kwa hivyo wacha nirudi kwenye fungu la kumi narudi pale sasa taif. tuingie pale kwa taifi, sasa naendelea pale na muda wangu unaenda nikifika saa ngapi mchungaji saa nne kasorobo si sindio yeah? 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 <laughs> alafu ndio nimalize hebu tuanze fungu la kumi lilianzia wapi lilianza kabla ya sheria kabla ya sheria zamani za ibrahimu mtu wa kwanza kuitoa ni ibrahimu alipokwenda vitani akapigana na wafalume alafu baadaye akateka mateka nyara vitu vingi mifugo nini basi akaja akirudi njiani akakutana na melkizedek mfalume wa salemu ambaye ni yesu akambariki na fungu la kumi la vitu vyote tusome kwanza basi alafu ndiendeele ukuelezea geness 44 E, tuanzie hebu tuanzie pale ndio tuelewe vizuri tuanzie pale 17 abrahamu aliporudi kutoka ka kadolaoma na wale wafalume waliokuwa pamoja naye mfalme wa sodoma akatoka mlaki katika bonde la shawe nalo ni bonde la mfalme na, na melkizedeki mfalume wa salemu akaleta mkate na divai naye alikuwa kuani wa mungu aliye juu sana akambariki akasema abraham naabarikiwe na mungu aliye juu sana e, muumba mbingu na nchi aimidiwe mungu aliye juu sana aliyewatia adui zako mkononi mwako abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote abraham akatoa hiyo taihi ya vitu vyote vitu vyote sio baadhi shida yetu ni kutokutoa vyote yaani yote unajua nimekuja ugundua watu wengi sana kuhusu kutoa fungu la kumi wengi sana hawaelewi <laughs> na mpaka wafanyiwe labda semina nyingi na revival nyingi ndio waelewe lakini hivi, hivihivi utakuta watu hawaelewi. nilikutana na mtu akaniambia hivi mimi nimegundua kutoa fungu la kumi ati si lazima niitoe kanisani kwa kikapu kama hii nikaanza kumsikiza maana ninaanza kusikia sasa jinsi anataka kunipotosha ni aje fungu la kumi hata eh, nikienda ninunue madirisha ya kanisa iwekwe hiyo ni fungu langu la kumi nikajua ndugu ameanguka huyu tayari ameanza slide anasema sio lazima nitoe sikia nikwambie kitu kinaitwa usijaribu kufanya mchezo nayo etitaihi yangu nimenunua madirisha ya kanisa ama cement hapana taihi ni tofauti kabisa na hizi sadaka zingine hizi tumesoma kama ulifuatana na mimi unaona tumesoma kuna sadaka hizi za kujiandikisha hizo ndizo za kununua mifuko ya cement na makioo ya kanisa na madirisha ya kanisa na milango ya kanisa lakini sio tithe tithe kama ni pesa labda una elfu yako kum0 usigawanye etita itakuwa ya kitu fulani na hii tano iwe ya kitu fulani hapana chukua yote ilivyo ilete kwa nyumba ya mungu ilivyo bila kupungua hata ndururu hatandururu yote na ya vitu vyote sasa kama labda ni uweni mfugaji ni ni, ni kama kule kwetu kule loitokto watu ni wafugaji wa maasai ni wafugaji wa ng'ombe siku moja mumbiri fulani akaalika mtumishi fulani akatoka tanzania kuja kufundisha akaja kufundisha hii maneno ya kumtolea mungu fungu la kumi kwa uaminifu sasa akaja kwa kanisa fulani huko ndani maasaini ndani huko kuna huko ndani sasa ile kanisa ilikuwa na mzee fulani wa kanisa mumasai ana ngombe wengi maelfu ni mshirika wa ile kanisa zaa mchungaji akaubiri kuhusu tithe eninini nini yule, yule mzee mungu akamguza mungu akamguza ule mzee akasimama waka wakati semina ilikuwa inaendelea asema pasta mimi najua mimi naona kulingana na mafundisho mimi naibia mungu mimi mwisi kabisa kwa hivyo pasta we sasa mimi maana najua naibia mungu sasa tuende bomani kuja tuende bomani mchungaji akachukua mchungaji mchungaji alikuwa porini, zaifu, zaifu tu huko porini dhaifu tu lakini mungu wake akaja hiyo siku akamshika mkono wakavika kwa boma boma la ngombe akamwambia pastor ile dume naona ile yenye ile nundu unajua zile zile nundu zile dume zenye ambaye nundu ikienda inaenda ikitetemeka siumeiona pastarni unaielewa wewe ni wa huko sasa asema mimi na hesabu ng'ombe napita hapa nahesabu mpaka kumi nashagua ile dume zuri naweka kando hivyo hivyo pasta moyo unagonga ndu, ndu ndu ni kweli ama namna gani akaenda wakafika bomani hivyo hivyo ng'ombe zikaanza kutoka moja hivyo hivyo mbili Hey, mpaka ng'ombe ishirini na sita dume walewa <laughs> wakati huo ilikuwa inauzwa kama elfu hamsni mpaka mia moja hapo pa, pasta ametumwa huko na kanisa ana watu wake labda helahini amesaulika hata na hedikota imutambui sijui hey, nini sasa sikiza nikwambie mungu akikujaga hana mahali yetu uko jangwani ama uko wapi mungu anaweza kukujia tu mahali popote sasa mungu wa ule mchungaji akaja sasa wazee wadikota wakasikia mungu ametembelea pasta so and so wakakimpia kule <laughs> kule kwa l mchungaji tunasikia mungu alikutembelea bwana namna gani namna kasema, sasa namna hiyo sema sasa fanya hivi unajua kulingana na katiba ya kanisa letu hizo ng'ombe zote zilete hdikota ili sasa sisi tukugawie hilo fungu pastor akasema hapana mungu wangu maana amekuja basi nyinyi mniache hivo hivo kwa sababu bwana amenikumbuka maana watu walikuwa wamenisahau lakini mungu yeye amekuja sasa mungu yeye anakujaga hata watu wakikusahau yeye bwana ni mwaminifu anaweza akaja tu kule jangwani kule mahali huko mungu ajali uko upande gani hata kama ni uko porini bwana anaweza tembea pale sema amen bwana asifiwe sana kwa hivyo fungu la kumi ni la kutoa vitu vyote pesa zote sikia nikusaidie asubuhi ya leo kuna watu kulingana mfano na wakati huu sasa hivi yenyewe kuna shida Sasa hivi kuna tatizo sasa hivi kuna hali ambao ee, ni ya kutamausha hali ambayo haikae vizuri unadaiwa na landlord na umefaulu mahali pesa na una deni ya miezi mitatu alafu sasa ni kama kipindi fulani nilikuwa nilikuwa na madeni kipindi fulani nikiwa tu hapa mwiki nina madeni ya nyumba ninadaiwa nina sasa sina la kufanya nitafanyaje sasa nikaomba mungu sasa mungu akatumia ndugu fulani ndugu fulani tu akanipigia simu ananiambia ninataka kukuona eh, kesho mahali fulani nikaenda nikamwona akanibariki na elfu kumi na moja lakini deni ya nyumba tunayo karibu elfu ishirini sasa hapo kuna mtiani umepata 11000 na uko na kitu karibu 20000 ya nyumba unadaiwa sasa unajua hapo huwa kuna vita adui anakwambia <laughs> kweli utatoa na landlord hata ijatosha ijafikia utamtolea mungu sasa nikafika nazo nikaambia mama nikaambia mama levi mama levi yuko pale eh, ni shahidi nikamwambia yenyewe nimepata eh mungu ametubariki lakini uelewe kabla ya kufanya jambo lolote kwanza ya bwana weka kando hey, akaniambia baba levi si mungu ata understand si unge, ungefanya hivi maana bwana ataelewa nikamwambia please mama levi unisamehe ast nikienda kupigwa utaniamua akaniambia sasa baba babalevii si hey, sunoonda sasa maneno imekaa nikamwambia ya bwana weka kando staki mambo ingine kwa sababu tusipotoa ya bwana hata hiyo ingine iliyosaalia ni shida basi kwa shingo upande akakubali tukaweka kando tukamtolea bwana yake ingine tukaendelea <laughs> na hayo mambo mengine kwa hivyo iko namna hiyo kuna opposition lugha ya kusema mungu ata andstand kwa hiyo iyoondoa sikiza nikusaidie kuna, kuna faida ukiwa mwaminifu kwa kutoa tithe leo nilikwambia ni ngumu sana uniambie amen ni ngumu sana kwa nini tutoe tithe? kutii maagizo ya bwana ama kuitii sauti ya bwana kwa nini tutoe tithe? inatusaidia sisi wenyewe maishani kwa nini tuta, tutoe tithe? inatulinda toka maadui ni mlinzi bwana asifiwe sana kuna, nafikiri nilishuhudiaga hapa zamani kuna rafiki yetu fulani alikuwa, alikuwa mshirika wa kanisa la reverend nzu na pale dandora huyu ndugu alikuwa anafanya na kenya Power alafu akatuambia hivi mimi sikulagi si taithi ya bwana na kila mwezi akawa mungu anamsaidia kwenye mshahara wake anatoa 10000 kanisani sasa akatwambia mimi hata nikakosea nikaruka mwezi mmoja ule wa pili lazima 20000 za bwana niziweke kwa kikapu lazima sasa asema nikawa mwaminifu nikawa mwaminifu namna hiyo sasa siku moja alikuwa anatoka mahali amefika kwake pale molem kuna kaesteti hapo molem kanaitwa molem hapo kazuri sana ako na gari yake hii i akafika kwa gate kabla wale askari hawajamfungulia mlango wa jamaa wakatokea wakati gari imesimama afunguliwe gate wakiwa na mitutu ya bunduki wakamwambia toka wakamtoa wakamweka nyuma ya gari sasa wakamwinamishia bunduki hivi sasa amelala hapo tu kwa kiti sijui kama alikuwa anaendelea kuomba gani wakaenda na hiyo gari mpaka petrol station pale dandora wakamwambia una pesa ngapi tuweke petroli akawaambia sina pesa lakini niko na shilingi mia nane lete waka akawatolea wakaweka mafuta alafu walipotoka station wakienda sasa sijui kama ni maombi alikuwa mmoja wa majambazi akamuuliza hebu nikuulize wewe oh, umeokoka eh hey, nimeokoka na kanisani unatoaga fungu la kumi akasema ndio natoaga fungu la kumi wote majambazi wakateremuka kwa gari wakamwambia gari la mtu anayetoa tv hatuwezi kuiba nalo shika funguo kwa heri akaponyoka namna hiyo sasa kufika nyumbani <coughs> akaambia mama we hujui kile kimenipata hapa kwa gate nanii na nani na nanii na na ni, walinivamia karibu ningekufa leo lakini kwa sababu ya bwana na tuibi taivi ya bwana bwana amekemea maadui ukiwa mwaminifu kwa tiv mungu atakemea adui zako na sio tu majambazi hapana si majambazi hata magonjwa mungu atayakemea tu yatakimbia yakikuona kwa sababu wewe ni mwaminifu maana malaki anasema e, kwenye malaki hebu hebu tusome tusome ilo andiko ebu tusome hii si, lazima, hii si lazima pasta kuombee lakini ukiwa mwaminifu ukiwa mwaminifu bwana mwenyewe tusome pale malaki ile tatu kuna mstari nataka pale kuna mstari nataka pale inaeleza ina kuna pale inaeleza kuhusu amunitolei sijui mtalaaniwa lakini sitaki kualaani sina hiyo lugha ya kualaani hapa E, nasema mstari wa kumi leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu mkanijaribu kwa njia hiyo asema majeshi wama wamajeshi mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni nakuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ulaa nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alae wala hata haribu mazao ya ardhi yenu wala zabibu yenu haitapukutisha wala matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba asema bwana wa majeshi na mataifa yote watawiteni heri inasema kwa ajili yenu mimi bwana nitamkemea yule alaye adui bwana mwenyewe mungu mwenyewe ndiye anakemea hebu niwaambie kuna vitu mungu asipokemea weye hata ukijaribu aiendi lakini bwana akikemea yee mwenyewe itaondoka yeye mwenyewe anasema mkinijaribu kwa njia hiyo mtaona kama sitawafungulia madirisha asemi milango madirisha madirisha hua madirisha ni mengi milango ni michache kama hapa ni ngapi hii ni madirisha yote hapa 2 3 14. na milango 1, 2, 3, 4. sasa madirisha ni kwa yula anayetoa taithi kwa uaminifu sasa nisikize tena nikuonye leo nimekwambia natumia upanga bibilia inasema usitoe taithi yako kila mahali upaonapo <laughs> usitoe taivi yako kila mahali upaonapo wachanirudie tena usitoe taivi yako kila mahali upaonapo haya tusome 12, Verse 5. lakini mahali alipo atakapopachagua bwana mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake maana ni makao yake elekezeni nyuso zenu hapo nawe e, wende huko pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabiu zenu nazaka zenu ambao hiyo ndio ufungu la kumi eh? na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu usitoe kila mahali unapopaona taidhi yako kuna watu wako na mapasta kama hii nairobi hapa tuna shida nyingi sana kuna watu wako na mapasta saba pasta wa pefa ni my friend ni sawa atukatai Pastor wa anglikan ni my friend sawa tu hiyo ni nzuri pasto sijui wa Christian outrich Pastor sijui wa revival flames and the wonders Pastor wa jesus wept wute au ni mafrendi zako na unawagawiaga tf nasema unajua nikipataga mimi ma huwa anafanya hivi pasta wapefa namgawia lakini sasa kwa wa waweru maana ndio mkubwa huyo unampa zaidi ole wako mahali mungu amepachagua ndio unapeleka nini yes Mungu alikulete hapa kwa kusudi. Kuna mtu alikuita hapa? Hapana, ulisikia tu naenda. Mimi nitaenda huko deliverance. Nasikia moyo wangu hapo ndipo Bwana alikuleta. Sasa sadaka yako fungu la kumi, nini nini ni, eh, unatoa hapa? Nilihubiri mahali nikawauliza watu. Mfano, hii ni hotel. Wewe umekula hapa hii ni Hilton Hotel. Utaenda kulipa New Stanley. Yeah. wewe wewe unanisikia wewe wewe sasa kuna watu wanafanyaga hivyo anakula hapa anajivicha jivicha anaenda kulipa huko inakuaga haujatoa bado mungu wakuhesabia umetoa lakini pasta mimi nikikutana na ule kiwete pale njiani nairobi anaomba nampa Ai. sikia nikwambie na nikusaidie tu maana ni ugonjwa iko usipelekee mjane v ama watoto yatima v usifanye hivyo ni makosa sio maandiko tih unalete kwa nyumba ya bwana tih mungu mahali amekulete hapo ndio unaiweka <laughs> tih yako iko namna hiyo hapo mungu amekuongoza apo ndipo unatoa na ndipo baraka pale maana imeandikwa namna hiyo si kila mahali ni mahali mungu amekuelekeza amekuelekeza wapi amekuelekeza hapa hapa ndipo unapeana tithe tithe usimpatie mgeni amekuja hapa mubiri ana upiri mpaka cheche za moto zinatoka mdomoni unasema my tithe yatakula hiyo no a yake nimesikia ndio imeningia ole wako unachotea gunia maji unapiga upepo rangi